Didmus Barasa. Hakuti machimira barata mungo mweli koni. Boziva mumanya. Mweli koni barebe ndiva mumanya. Tongore ndiva na baba baba mumanya. Tongore ndiva na baba baba mumanya. Hakuti machimira barebe ngo manyire. Kimiriri barebe mungo limo kazaba. Kimiriri barebe bange limo kazaba. Ayayo. Titi bari titi, titi maswa baraza. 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 Yeta baraka, titi maswa baraza. Kibiri bara bebange ngomanyire. Tinjuje bunyasi ndikarobire. Jinju jabunya zindi karobile Mikuli beri roba nga yeta Omurwale na roba lebe na zirika Bama yi wafanya biazara wosiba lebe Barabe nende chitaracha barabe kumbake Kimira barabe bange kangonile Yababa na kangonile Bas, bandu beg bitu yu mrembe. Mrembe swa. Mrembe te. Kama unaniona nisalimie hewani, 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 hewani. Mulimoyo. Sezibele naba misre laki unonolile. Mwezi mwasa angai lehumbona. Mga kubile kura. Nila yalundi ita. Nione wale wote nipigia kura, nipigia kura, nipigia kura, nipigia kura, nipigia kura, nipigia kura. Bas. Sasa mimi naomba nyinyi mkae tu hapo. Hii gari ikae tu hapa. Niende hapo niweke jiwe la msingi kwa ile gorofa. Alafu nikikuja niwaongeleshe. Alafu tufanye vile Mungu atasema tufanye. Thank you.
tukawana hii vijana ya wilbaro bana baby tu yumlembe mulimoyo leo mimi nimekuja hii shule kuangalia vile hii ghorofa inajengwa inaelekea Bas, leo nimekuja hapa Bituyu Primary. Kuangalia vile hii gorofa ya tarasa nane naendelea. Na nimefurahi kwa sababu naendelea mzuri. Kwa hivyo siku ya leo, hii gorofa ni gorofa namba 25 tangu nyinyi munipigie kura kufikia siku ya leo. Tulianza kwa kupeana school bus. Hapo St. Teresa's Girls Secondary School, tukakuja hapa Kimilidi B, tukaweka gorofa nyingine, pale Kimilidi Girls tukaweka gorofa nyingine, leo tuko hapa kuweka gorofa nyingine, alafu ukienda hapa chini, hii shule yuko hapa chini, tuwa Hamlachi DB, pia tuliweka hapo tarasa nane. Hapa Ngoli tulinunua shamba, tukajenga tarasa nane ikakwisha. Tukakuja hapa chini, Punda Primary School, tumeweka pale tarasa nane, iyo matarasa inaendelea. Huko Rwanda, iko sawasawa. Juzi tumenunua shamba hapo Rwanda SA Secondary School, tuko pia na mpango ya kujenga gorofa ingine mrembo zaidi, ili wale wanafunzi wa Rwanda Secondary School, wasomee mahali ambapo ni mzuri. Ukienda kule Matili, tulimaliza Matili, gorofa inatumika. Sango Primary vile vile, gorofa tulimaliza. Na Moanga Bahai, gorofa inaendelea, karibu inakwisha. Kazi tunafanya, ame metushinda. Si tunafanya kazi vizuri? Hii vijana ya wilibaro waweke chini, na sitaki kelele hapa mnyamaze kabisa. Umesikia? We, toa hii vijana hapa wanyamaze, wana pika kelele hapa. Hii vijana yangu ni relax, hiyo wilibaro, lazima ndatua ushuru. Ni vijana tu ya wilibaro, tunajua wilibaro ni zaidi ndio chama yetu. Sindio? Na hii shule ya secondary, hii ya secondary hii ya Bituyu Secondary School hii. Kwa sababu ya heshima ya watu wa sehemu hii. Ikifikia December, tumetafuta pesa ya kununua shamba, ile shule ipanuke. Na kabla hatujajenga ghorofa, ndaletia hawa wanafunzi school bus by December mwaka huu. Nyinyi vile mlinipigia kura nikakuwa mjumbe yenu, sijakwenda kulala usingizi huko Nairobi, kazi yangu ni kutafuta na kuwaletea na kukarabati mambo yanayoendelea hapa. Mimi si ndio mjumbe wa kwanza hapa Kimilili. Mimi leo tangu nizaliwe ni mwaka yangu ya 40. Kuna viongozi ambao walikuja hapo mbele, kulikuwa na mheshimiwa Eleja Mwangare. Alikuwa mjumbe wa hapa Kimilili miaka 24. Eleja Mwangali akaondoka, tukakuja na Mugisa Kitui akakuwa mjumbe wa hapa miaka 15. Mugisa Kitui akaondoka, kukaja Eseli Simiyu akakuwa mjumbe wa hapa miaka 10. Eseli akaondoka, akaja Suleiman Murunga akalala usingizi miaka 5 akakwenda nyumbani. Mimi vile nimeingia, na mimi nawashukuru kwa ushirikiano wa bodi ya halmashauri ya mashule, tunajivunia siku ya leo tuko na zaidi ya shule 45 ambayo nimejenga kwa miaka 4 tangu mnipigie kura nikuwe mjumbe yenu. Nawaambia pongezi na nawatolea kofia kwa kuniunga mkono. Bandu wa Rwanda mlembe. Hata na hivyo, hata kama nimeleta hii maendeleo yote, mimi si Mwenyezi Mungu. Mimi si malaika, mimi si Yesu Kristo, mimi ni mwanadamu yule wa kawaida kama wewe. Naweza kuwa pengine nimefanya makosa hapa. Lakini vile mnajua, mama kama anaenda safari na mtoto kwa mgongo, alafu bahati mbaya ule mtoto akojolee mama kwa mgongo, mama atupi yule mtoto, anamweka chini, anambadilisha nguo, anamrudisha kwa mgongo na kuendelea na safari. Sina kwanga namna hiyo. Na kuna watu wamenifamia
kazi yao ni kutembea na kueneza injili ya